mwenye kipaji au passion ikiwa naishi ndani yake, kuna vitu unaweza kufanya for love. Unavyokifanya kitu unachokipenda, unakifanya kwa upendo, sometimes unaweza kupitiliza. Kufanya unachokipenda lakini kibadilishe kiwe biashara. Wanakwambia kukua ni sadaka. Smart Given, sisi ni vijana ambao tumeamua kujitafutia ajira kwa kazi ya maids pamoja na groomsmen. Nikizungumzia maids pamoja na groomsmen, sisi ni washereheshaji kwenye sherehe mbalimbali. Raising the gentlemen kwa heshima, leo usiku wa pam tutakuwa na sweepers ambao wataanza kwa ajili ya kusweep. Nao ni smart bad. Vindi ambapo walikutana na mimi wakanifuata, walikuwa wanaitwa smart bad. Ilikuwa ni kikundi cha kudance. Nikamwambia mkitaka tufanye kazi, kuna watu hawa naitwa maids, groomsmen pamoja na bridesmaids ambao wanatumika kwenye maharusi. Niseme kwamba nimeanza kujua mwanzo wao, lakini pia nimeyaona mafanikio yao na ninaona ndoto yao kubwa ya kufanya mabadiliko ya tasnia hii ya bridesmaids and groomsmen katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa sababu niseme kwamba ni vijana ambao wamejitafuta, na kwa kujitafuta wamejipata. Nikiwa kama mshereheshaji, wale vijana wananifurahisha sana kwa sababu kwanza wananipeleka, wananifanya niende na ratiba. Smart Given wanapokuwepo ndani ya ukumbi, nina hakika sherehe hiyo lazima itanoga kwa sababu ni vijana ambao wako smart, wanasherehesha vizuri na hawana mbambamba. Katika sherehe yangu niliamua kuwachagua Smart Given maids wawe miongoni mwa maids wa sherehe yangu kwa sababu pia nilimchagua MC ambaye ni mkubwa. Sikuwahi kuzani kucheza cheza mziki kwamba inaweza kuwa ajira kwao kina Prince. Kila sasa maisha ya siku hizi ni kweli watu wanasoma, lakini wanasoma wanafanya vizuri na faulu. Fursa za ajira zimekuwa chache sana za kuajiriwa, hizi ajira rasmi. Mimi nasema kwamba ajira ni nyingi tu, ni vijana wajaamua. Ukiangalia Smart Given ni mfano mzuri wa kuiga kwa sababu ni vijana ambao wameamua kujiajiri wao kupitia vipaji vyao. Kama ukitaka washikaji kwanza wanajua kutawala jukwaa. So inanipa pia hata vibe mwenye DJ ninapokuwa pale napiga. Sio rahisi mtu kugeuza kipaji chake kuwa kazi, yani kipaji chako mpaka kikulipe. Kwa hiyo kwa walipofikia service Smart Given, na niwape hongera kusema kweli.